Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie mtumishi anakusalimia. Msalimie wa kulia na wa kushoto, mwambie mtumishi anakusalimia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kabla sijaenda kuingia kwenye neno la Mungu, nataka tukaombe. Tukaombe kwa ajili ya nchi. Hili jambo liko serious sana kwenye moyo wa Mungu. Liko very serious. Nje ya hali ya hewa unayoiona sasa, kuna mengine magumu zaidi ambayo yako kwenye moyo wa Mungu kwa ajili ya taifa hili. Magumu sana. Magumu sana. Na mahali kikombe cha Tanzania kimefika, inahitaji maombi ya kina kukizuia kisifurike kikapiga nchi. Mahali kikombe cha Tanzania kimefika, hakihitaji maombi ya kawaida. Kihitaji maombi ya kawaida. Tusipoomba utashuhudia mambo magumu sana yakitokea kwenye taifa hili.
mambo Mungu aliniambia mwishoni mwa mwaka jana. Niliongea kidogo tu tarehe moja na Jumapili zilizoendelea. Kuna vitu sikuweza kuongea vyote. Lakini kuna hasira ya Mungu kwenye hili taifa ambayo tusipoizuia, kuna vitu vingine vigumu zaidi kuliko njaa utaviona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni kama Mungu ametudipu ili tuombe. Hii hali unayoiona ni kama Mungu anatafuta nani aombe. Nani aombe. Tukinyamaza, kazabu ya Mungu itafurika kwenye hili taifa. Na kuna vitu tutashindwa kuvumilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uja nikwambie, tuko hivi tunaabudu kwa sababu nje iko katika mazingira yanayoturuhusu kuabudu. Tusiposhikilia taifa, hatuwezi kushikilia ibada. Kuna vitu taifa likikaa vibaya na ibada zinakaa vibaya. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anatafuta watu wa kuomba kwa ajili ya hili taifa. Na anatafuta watu wa kumwaga machozi, sio kuomba kawaida. Watu wa kumwaga machozi kwenye miguu ya Mungu. Wanawake wenye kuomboleza kama anavyosema kwenye Yeremia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda kuomba. Lakini naomba wale watakao kuwa tayari, tutakupa utaratibu kwa wiki ijayo. Tutakuwa na maombi ya kuomba. Lazima tuingie kwenye mkakati wa kuliombea taifa. Vinginevyo hapa mbele sio pazuri. Sio pazuri tu kwa njaa na sio pazuri kwa mambo mengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo wakati Mungu amekasirika, hasira inaweza ikaleta chochote. Wakati Mungu amefurahi, furaha yake inaweza ikaleta chochote. Kuna mambo mengine sitakuwekea wazi sana, lakini tunatakiwa kuomba. Vinginevyo kuna siku utanyanyua begi utakimbia mwenyewe. Simama kwa miguu yako tukaombe. Mungu wetu, Malagosi, kama umejaliwa neema ya kumimina machozi, omba kwa machozi. Mungu anatafuta watu wa kuomba. Ninaomba tusipuuzie hii mbiu ambayo Mungu anapiga. Kuna kitu Mungu anatafuta mtu wa kuzuia. Nawaambia ukweli, tusipozuia tukuja kuelewa kwamba Mungu alipoongea alikuwa anamaanisha nini. Hatutamani tulie saa tukiwa ndani ya matukio. Tunatamani kulia kuzuia matukio. Kuna matukio mengine yakishatokea, machozi hayasaidii tena saa hiyo. Tuko tarehe ngapi leo? 19. Mvua haijanyesha maeneo mengi sana. Fikiria tunaingia karibia mwezi wa nne, hatuna mvua. Vuli hatukuwa na mvua. Watu hawana chakula. Shimaraboseti. Ebu kama umepewa kulia, kalie kule kwa Mungu. Kalie kule kwa Mungu. Kararaboseti. Vurosata kababuse. Rika baboseti. Nina mandu sheka baboseti. Marisa kayato kabalara yasite. Rimando korabasi kakabarohosate. Mari nakababora hita kakarabasete. Mari nakabaro sakakalara anda rikababosete. Baba Mungu, sisi ni waovu. Sisi ni waasi. Tumetenda maovu makuu mbele zako. Tunastahili adhabu zote utakazotaka kuzipiga kwetu. Tunastahili Bwana, lakini katika ghadhabu kumbuka rehema. Katika adhabu kumbuka rehema. Katika ghadhabu shika rehema. Sheka babosa rakamamanda. Uovu wa Tanzania umekuwa mwingi mbele zako.
Wovu wa Tanzania umezidi sana mbele zako. Wovu wa Tanzania umekuwa mkuu sana mbele zako. Rakabasoto rikamana la bosete kababadena rimana la raisa kabosete kakakanda la rabosa kandika maanda la raisa makabade kakamaanda rika baba soto kokorebe shikama anda la raisa makakalarabo shekandika maandelere sakakadele Maria sakakanda la rabo setetelere rika kokolara maanda la raisa kakalarabo riko kolara maanda rise kete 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 Ori maanda rakasobe rinanela makakayanda rededelere sekakakalarabo rinaninanila makakando redede sekakamaanda Baba mwenye rehema na huruma mwenye kugairi mabaya mwenye kugairi mabaya ramainda rakosete rima la raita rakamanda radide setete redede mamanda nandindendi makokokoriminda rinda masakamanda rinde sekeberebo ikamanda la raida sekamanda la rei Yali mandenderebo saka kandara Endi nasi nando kokendi nani sheke chekeba Tunalia mbele zako baba Tunalia mbele zako we ni mwenye rehema Ni mwenye huruma Ni mwingi wa rehema ni mwingi wa huruma Ni mwingi wa fadhili Oh wewe Mungu shiki hasira upesi Ugairi mabaya Bwana Gairi mabaya kwa ajili ya taifa Gairi mabaya kwa ajili ya nchi Gairi e Bwana Gairi Tanzania ni mdogo atasimamaje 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 Hii ghadhabu yako ikidhihirishwa Tutasimamaje Rakamanda la rita Rekekekelere Ikakakamanda la raisa Mandendelere bosa kanda Rakamanda la risa kababo Rina nila rabo sekekete Inanandiri mamanda ndandandara Indendende mokokora baba sechechelere Baba ture Baba ture Baba turemu Turemu baba Turemu baba Damu ya thamani ya Bwana wetu Yesu Kristo Ikanene mema juu ya Tanzania Ikanene juu ya Tanzania Ikanene kuachiliwa kwa Tanzania Katika ghadhabu na hasira yako Oh rabasete Rima kabala raanda Sekeke berebe Raka kandala ramaanda Idedelerebe saka kandelerebo Kandika maandala rabisa Rakababode sheka kandalara Rindandendelere saka maande Riso kokolaraba saka kanda Rindende sekeka maandala raita Riso kokolorobosa Risa kalara maandala raise Riso kokolara maandala raita Rise keketeterebesa Raka kandandon denderebesa Rika kandandon denderebesa Rika kandandon denderebosa Riko kolara maanda Rindende seka maanda Riso kokolara ba Rise kekelerebe Hari maanda la raisa Riko kolara ba Indende rebesa Raka kandandara rabose Rika manda masikako Rika korinda kanda Rika nini kondenda Randi koko si babado Rika nandilere seka kanda la rabosa Rendi ndelere sa kanda la rabosa Maka babade Raina maanda Raka mainde
Rasi kababo se kandandila Rikandanda si babade Risandandandi namasanda Rikandandindande Oh ribaba Wale farasi waliotumwa Tanzania Kwa ajili ya kusimamia ghadhabu yako Wale farasi Farasi mwekundu Farasi wakijivujivu Farasi mweusi Ninaomba rehema Yule wakuondoa amani shika rehema Yule farasi aondoae amani shika rehema Yule farasi wa njaa shika rehema Yule farasi wa tauni shika rehema Rimosa karaka Yale majanga yaliyokusudiwa Tanzania shika rehema Ule upanga ulioinuliwa kwa ajili ya Tanzania shika rehema Ile njaa iliyokusudiwa Tanzania shika rehema Kalaraba bose rakaka maanda la raisa rekeke maanda la rabese kakanda rakaba bole rebe anda sekeke baba bide risi maanda la raise keke maanda riso kokolara saka kalara rise kekerere maanda la rabose tetelere risi maanda la bosa rakanandi Rendi nani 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 Irimanda iriko kakara ineni kakarabo irinane Erima simora imeri larae Rina ni la rayusa, rina ni kandala rabo, rina ni lesa kakandala, raiba bendende la raika. Uramamasi, uramamasi lara, reka kandala raisa. Rina ni, uremamaisa, inanesha, inanisa. Ora mamanda ikani nani nesha anilerisa oh sila eli akakalara eli nananari nino leraba nino nina nilese kanalara ita resa kakalarabo eri senanalarabo eri nanisa kanalaba Eriaba. Lile wingu zito lililofunika nchi. Rehemu Bwana. Lile wingu zito la hasira na ghadhabu yako. Rehemu Bwana. Ili pambazuko la Tanzania likaonekane tena. Rinanise, ranunani kakanda, renenise kakakalarabo, renisa kakandalaraita, resi kakalara, resi maandalaraita, resi kakalarababose, resi kakandalarabo, eria kakalarabainda, oria sakakalarabo, yanamade, yanamade, Eria kakaba, Eria ndakabalaraya, Eria mandalaraisa, Eri mama kababa, Eri kakakandalara, Esi kamanda, Eri maleri, Ini mama masoto, Raka mandalara bisa, Rendi kakamandalara bo, Sheka kandalara masila, Rendi kakokolere mesa, Randi nani na manda, Reka koko se manda, Rendi kose ke kandile, Resi kamanda, Uovu wetu karemiwe, uovu wetu karemiwe, uovu wetu karemiwe. Iangalie damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Muangalie Bwana wa kanisa. Angalia kuhani mkuu wa maungamo Yesu. Baba shika rehema.
Baba shika rema juu ya uovu unaoona ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu yako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Patakatifu pako pameharibika, pamenajisika. Shika rehema Bwana, shika rehema Bwana. Kanisa lako hatujakaa kwenye nafasi, kanisa lako tumeharibika mbele zako. Shika rehema Bwana, shika rehema Bwana, shika rehema Bwana, shika rehema Bwana, shika rehema Bwana. Watanzania tumeharibika mbele zako. Shika rehema Bwana, shika rehema Bwana, shika rehema Bwana, shika rehema kwa uovu na uasi mkuu unaouona Tanzania. Kama rakasa kakata, rakama masa kakata, reka maso kokorama anta, rese kakabara masa, reka ramasa karama anda, reka sakarama anda, resa karaka kanta, resa kakarama kante, resa kakarama andarabosa, rendi sakababorese, raka sakarabose, raka rabose, reka rabose, reka rabose, reka rabose, reka rabose, reka rakata kata, rakata bakata, rekata kabakata, rekata kabakata, rekata kabakata, rekata kabakata. Roko sekete kete kete, rekete kete kete, rekete kete, makabara basoto, rokoto koto, rinama anda, rikama asikato, rekentantarabo, retintantara, rindenjenjerese, rekantantorobosa, rakantandindenderesa, rinanunekanda, zendikanduleresa, rinandikakandose, rinana sakaya. Remu Bwana, remu Bwana, remu Bwana, remu Bwana, remu Bwana, shika rema Bwana, shika rema Bwana. Tumeilingana mazabau yako. Shika rema Bwana, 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 shika rema Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo, simama kwa miguu yako. Jesus makababose. Ushimamas. Nisikie mwana wa Mungu, nisikie mwana wa Mungu, nisikie. Wako farasi watatu, wako farasi watatu wamesimama kwenye anga la Tanzania, na Tanzania imefunikwa na giza nene mno, nene mno. Ni kama hakuna nuru hata kidogo. Ni giza ambalo ndani yake linaashiria hasira na ghadhabu ya Mungu. Na wale farasi, yuko mwekundu, yuko mweusi, yuko wa kijivujivu. Na ukiingia kwenye maandiko, hao farasi wakishaonekana sio kitu kizuri sana. Mwekundu maana yake kazi yake kuondoa amani. Maana nimekuambia tusipoomba, kuna siku tapewa babeki utakimbia. Huyo farasi akishakaa juu, rehema za Mungu zisipokuwa kwenye taifa, kafla nchi inaweza ikaingia kwenye vita bila wewe kujua. Huyo mwingine huwa anasimamia hali ya njaa. Farasi mosi ni hali ya njaa. Kuna majanga yanaweza yakakumba taifa hili ambalo hatukutarajia. Hebu sema Bwana Yesu. Shika rehema kwa ajili ya Tanzania. Shika rehema kwa ajili ya Tanzania.
Ondoa hasira yako kwenye anga la Tanzania. Katika ghadhabu kumbuka rehema Bwana. Hebu omba Mungu airisha hasira yake. Airisha hasira yake. Airisha hasira yake. Omba Mungu airisha hasira yake. Wale farasi waliokaa kwenye anga la Tanzania. Mungu agairi aweze kuwaondoa. Raka basete. Rimo sekaba. Rimo sekaba rahata. Rimo sekaba rahata. Rimo sekakakate. Rinahanda. Lile gisa nene. Lililotanda kwenye anga la Tanzania. Lililoifunika Tanzania. Tanzania ina pambazuko. Ninaomba toba. Ili nuru ikatoke. Angalao kidogo. Ninaomba toba. Ili nuru ikatoke. Pambazuko la Tanzania likatoke. E Mungu Yesu, airisha hasira yako. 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 E Bwana, e Bwana, e Bwana, airisha hasira yako. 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 Ora kasakata, reke sakata, reka sakata. Yale majanga ambayo yamekusudiwa yaipate Tanzania. Remwe Bwana, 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 remu, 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 remu ninakomba, remu ninakusihi, remu ninakuisa. Katika kadhabu shika rehema, shika rehema, shika rehema. Lile giza lililofunika nchi. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Damu yako ikanene kwenye anga la Tanzania. Damu yako ikanene kwenye anga la Tanzania. Damu yako ikaonge kwenye anga la Tanzania. Damu yako inene mbele zako juu ya Tanzania. Damu yako ifanye upatanisho juu ya Tanzania. Damu yako, damu yako Bwana, damu yako, damu yako Bwana, damu yako, damu yako Bwana, damu yako Bwana, damu yako Bwana, damu yako Bwana. Makabase, makabase, makase takaba. Ori sakaba, eri sakaba, ori sakaba. Jesus. Oli gairi ni nawi Bwana, gairi na Tanzania. Oli gairi Israeli wakati wa Amosi. Gairi Bwana na Tanzania. Gairi Mungu Yesu. Gairi Baba Yesu. Gairi yale machungu. Gairi yale magumu. Gairi yale masito ambayo yamekusudiwa yatokee kwenye taifa hili. Gairi Bwana. Gairi. Gairi e Bwana. Gairi. Gairi ni nakomba. Gairi. Gairi. Gairi e Bwana. Gairi. Gairi Baba. Gairi ninakomba, gairi ninakusii, gairi ninakomba, gairi ninakusii, gairi ninakomba, gairi ninakusii. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Makara basetu, rosa karabasotu, reka sakarabasotu, reka sakarabasotu.
Jesus. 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 Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu kae. Karibu kae. Karibu kae. Karibu kae. Karibu kae. Hallelujah. Amen. Tulia sasa. Tulia sasa. Hallelujah. Naomba nikusomee neno hili. Tulipokuwa tukiomba. Kitabu cha Isaya 19. Ili jambo liko very serious. Na linahitaji watu ambao wako very serious. Very serious. Very serious. Ukishaona au farasi watatu ni hatari sana. Hawatokeagi hivi hivi. Wakitokea kuna jambo gumu sana. Kuna jambo gumu sana. Na kule kwenye ulimwengu wa roho, kikombe cha Tanzania kilikuwa kimebaki kidogo sana kijai. Kidogo sana. Kidogo sana. Na unajua, kikombe cha taifa lolote kikishajaa, huwa hakuna rehema tena. Huwa Mungu ana rehema kabla kikombe hakijajaa. Karibia na kikombe kujaa, ile taifa huwa linaondolewa kwenye ndoo. Sijui kama ulishawahi kusoma Biblia. Biblia nasema mataifa ni kama tone kwenye ndoa ya Mungu. Ulishawahi kusoma? Saa Mungu anapotaka kupiga taifa, huwa analiondoa kwenye ile ndoa. Analiweka hapo juu. Alafu linaanza kusogea kama kwenda kuanguka. Wakati kikombe cha hili taifa kikiendelea cha ghadhabu ya Mungu kuongezeka, ile taifa huwa linaondoka pole pole kwenye pale lilipowekwa. Kikombe kikijaa, ile taifa huwa linaondoka kwenye ndoli na dondoka chini. Na likisha dondoka chini, hakuna namna Mungu ataacha kulipiga. Ataje nani? Kabla kikombe hakijajaa, huwa kuna rehema. Kikishajaa mnaga rehema. Ukiona Mungu anatafuta watu wa kuomba, ni kama ile nafasi bado Mungu anaona kwamba ipo ya sisi kurehemiwa mbele zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema, kuja nikasomee. Mungu alikuwa ananisemesha juu ya roho ya Misri. Anasema, ufunuo juu ya Misri. Tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi. Anafika Misri. Sasa tuongelee Misri, tuweka hapo Tanzania. Ufunuo juu ya Tanzania. Tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Tanzania. Na sanamu za Tanzania zinatikisika mbele zake, na moyo wa Tanzania unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha Watanzania juu ya Watanzania. Angalia hicho kitu ni kigumu kidogo. Au nisome kama livyo. Nami nitahamisha wa Misri juu ya Misri. Nao watapigana kila mtu na ndugu yake. Kila mtu na ndugu yake. Na kila mtu na jirani yake. Mji juu ya mji. Ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itamwagika kabisa kati yake.
Roho ya Misri ikishafunika mahali, kuna vitu huwa vinatokea. Tulipokuwa tukiomba, Mungu akaniambia juu ya roho ya Misri. Roho ya Misri. Roho ya Misri. Roho ya Misri. Inaomba kesho tutaendelea na maombi. Tutaendelea maombi kesho, Mungu akipenda tutaanza semina. Tutakuwa na semina hapa kanisani. Ni semina ya muhimu sana. Semina ya muhimu sana. Zile yale masaa kabla ya semina, tutakuwa na muda wa kukutana kuomba kwa ajili ya taifa. Saa 9 mpaka saa 10. Lisali moja la kuomboleza tu. Tuzuie kile ambacho kiko kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya Tanzania. Kabla hiyo roho ya Misri haijajifunua na kuingiza taifa mahali ambapo sio pazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu tunaweza tusivione mwaka huu. Lakini tunatakiwa tuvizuie mapema. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye ndani yako Mungu amekupa mzigo kuomba kwa ajili ya taifa, saa 9 kamili tukutane hapa. Na mimi nitakuwepo. Tulie kwa Mungu. Nani ajuaye kwamba Mungu atashika rehema na yale aliyokusudia kwa ajili ya taifa hili, Mungu atayaondoa. Na atageuka na kutubarikia. Na kutupa amani. Na tuendelee kudumu katika amani tulionayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Watanzania mnaonisikia, kama una mzigo wa kuomba kwa ajili ya taifa, omba kwa machozi. Ili taifa ni la kwetu wote. Likiharibika, hakuna namna tutakuwa salama. Lazima tulilinde taifa hili kwa gharama yoyote, kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Tuendelee kuomba kwa ajili ya viongozi wetu wa kiroho na wa kiserikali. Rehema za Mungu zikawe juu yao, ili Mungu akaliponye taifa. Kumbuka Biblia inasema, walioitwa kwa jina la Bwana wakijinyenyekesha, Mungu atasikia kutoka mbinguni, ataponya taifa. Ponyaji wa taifa uko kwenye machozi ya kanisa. Saa taifa linataka kwenda pabaya, linaokolewa na machozi ya kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi karibu kwenye maneno ya Mungu. Chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu. Tuko kwenye somo la umuhimu wa kuwa na uwezo wa kupambanua roho. Umuhimu wa kuwa na uwezo wa kupambanua roho. Umuhimu wa kuwa na uwezo wa kupambanua roho. Ni mitambo. Monitor niongezee kidogo. Najisikilizia kutoka kwenye speaker za juu. Haleluya. Bwana asifiwe. Umuhimu wa kuwa na uwezo wa kupambanua roho. Hili ni somo la muhimu sana kwa nyakati zetu tulizo nazo. Somo la muhimu sana kwa mahali kanisa lilipo sasa. Kanisa liko kwenye kipindi ambacho linahitaji neema hii kwa viwango vikubwa sana. Vinginevyo kuna hatari kubwa sana kwa kanisa la mwisho. Paulo kwa jicho la kinabii aliona hatari itakayokuwepo kwenye kanisa la mwisho. Na akasema nyakati za mwisho zitakuwepo ni nyakati za hatari. Ulimwengu wa roho utakuwa unafanya kazi kwa tekniki ambayo
tunahitaji neema ya Mungu kugundua na kuelewa ni ulimwengu upi unafanya nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome kile kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari na ule wa 10. Katika zile karama ambazo Mungu amezikirimia kanisa, kuna karama mojawapo ya muhimu sana inaitwa karama ya kupambanua roho. Anasema na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha. Hizo ni aina ya karama za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ambazo zinasaidia kanisa kupokea na kuelewa vile ambavyo Mungu anavyo kwa ajili ya kanisa. Moja ya karama ambayo imeandikwa hapo ni karama ya kupambanua roho. Karama ya muhimu sana ndani ya kanisa mahali popote. Hii ni kwa sababu kuna roho ambazo zinaweza zikatenda kwa siri sana, kwa namna ambavyo bila kupambanua ile roho huwezi elewa ni roho ipi inatenda. Unaweza ukafikiri ni roho Mungu anatenda kulingana na usahihi wa kile kinachotendeka. Jambo linaweza likawa sahihi kabisa, lakini sio roho sahihi imetenda. Jambo linaweza likawa jema kabisa, lakini sio roho njema imetenda. Adui kuna wakati mwingine anajificha, hatendi kama shetani kwa sababu wanadamu hawatamfuata. Ngoja nikwambie, ni ngumu sana mwanadamu aliye na Mungu kumfuata shetani. Ni ngumu sana aliyekwisha kumjua Mungu kukaa upande wa shetani. Kila mmoja aliyeokoka ana silaha ya kupingana na shetani popote atakapomuona. Sasa mimi nikwambie, shetani atakavyokuja kanisani sio vile anavyokwenda duniani. Akija kanisani atakuja kwa sura ya kikanisa. Akiwa duniani atafanya kwa sura ya kidunia. Kwa hiyo akitaka kufanya kazi ili kulifikia kanisa, atafanya kwa kujificha sana. Hatafanya kwa dhahiri. Atafanya kwa namna ambavyo sio rahisi sana kanisa liweze kumgundua kwamba yeye ndiye anayetenda. Sio rahisi sana. Itahitaji ufunuo wa ziada kumulika saa kitenda. Na ndio ufunuo unaokwambia juu ya roho, karama ya kupambanua roho. Kwa sababu hii haiangalii kile kinachotendeka, haiangalii kile kinachonenwa, inaangalia yule atendaye. Hata kama amejificha, hii karama inachungulia kule ndani kwamba hiki kinachonena ni nani ananena, hiki kilichotendeka ni nani ametenda. Hii karama haipambanui mtumishi. Hii karama inapambanua roho inayofanya kazi na mtumishi. Kuna wakati wa kupambanua watumishi, lakini ni ngumu sana kufika kwenye viwango vya kujitosheleza kwa kuangalia tu watumishi. Lazima pia uwe na jicho la kuchungulia kile kinachofanya kazi na watumishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa kupambanua roho tunafika mahali sasa pa kujua, okay, ni yupi wa Mungu na ni yupi sio wa Mungu. Lengo kanisa lisipotee. Haleluya. Lengo kanisa lisije likapotea. Mungu aliweka kwa makusudi kabisa hii karama ili kulilinda kanisa na nguvu ya kulipoteza kanisa. Hii karama inapambanua ni roho gani iliyofunua jambo lililofunuliwa. Ni roho gani inayofunua kilichofunuliwa. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni roho gani inayotenda kile tunachoona kikitendeka.
linaweza likatendeka jambo sahihi, lakini sio roho sahihi. Na kingine ni roho gani inayonena kile tunachosikia. Wale waliokuwepo Jumapili tuliangalia hilo, kwamba kuna roho inayofunua. Sio kila ufunuo ni ufunuo wa kimungu. Katika ulimwengu wa roho ziko roho tatu zenye uwezo wa kufunua. Roho ya Mungu ina uwezo wa kufunua, roho ya shetani ina uwezo wa kufunua, na roho ya mwanadamu ina uwezo wa kufunua. Na ndio maana si hekima kukumbatia kila ufunuo. Ni vizuri kujiridhisha na ufunuo kabla hujautendea kazi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kwenye Biblia kuna vitu ambavyo nitakusemesha kidogo. Kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwenye Wakorinto amezungumza juu ya kupambanua roho. Kwenye waraka wa Yohana amezungumza juu ya kuzipima roho. Kupima ni kwa lengo la kupambanua. Kupambanua maana yake kutofautisha. Kupambanua maana yake kutofautisha. Kwenye huo waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Na ule wa pili. Anasema wapenzi msiamini kila roho. Hajasema msiamini kila mtumishi. Amesemaje? Msiamini kila roho. Elewa nilikwambia hakuna roho inayotenda kazi isipokuwa imepata mtu wa kutenda naye kazi. Kabla hujamwamini mtumishi, lazima kwanza ujue roho inayotenda kazi ndani ya mtumishi. Haleluya. Anasema wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa maana manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Angalia sababu ya kuzijaribu roho. Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea wapi? Duniani. Kwa lugha nyingine, huwezi elewa nabii wa uongo mpaka umeelewa roho inayofanya kazi ndani yake. Hajasema tujaribu manabii, amesema tuzijaribu roho. Naongea na mtu mmoja. Maana yake kuna wakati mwingine ukitaka kumjaribu nabii kwa sababu ya usahihi wa kitu anachonena, unaweza usitambue. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Biblia haijatuambia tujaribu manabii, amesema zijaribuni roho. Maana yake kila nabii anaposimama kuna roho ndani yake inatenda kazi. Iwe ni wa upande wa Mungu, kuna roho wa Mungu. Iwe ni wa upande wa shetani, kuna roho ya shetani. Sasa Biblia haijatuambia tuwajaribu manabii, amesema zijaribuni hizo roho zinazotenda kazi ndani ya manabii. Sasa roho ni kitu kiko ndani sana. Haleluya. Anasema kwa kuwa manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Katika kujaribu tunapata kujua nini? Roho wa Mungu. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wathesalonike wa kwanza. Thesalonike wa kwanza. Kuna mahali natamani tuende siku ya leo. Roho Bwana atusaidie kwenda hapo. Leo nitaongea na wewe juu ya namna ya kuanza kupambanua. Namna ya kupambanua au kujaribu. Maana Mungu hawezi kutuambia tujaribu au tupambanue kama hakuna vitu vya kutusaidia kufanya hivyo. Hakuna namna utaambia mpime mgonjwa kama hakuna vipimo vya kumpima mgonjwa.
Ukiambiwa pima, maana yake vipimo vipo. Mungu anaposema tuzijaribu hizo roho, maana yake vya kutusaidia kujaribia vipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati Mungu anaenda kuwaweka manabii wa uongo dhahiri na manabii wa Mungu dhahiri. Ni wakati Mungu anaenda kuweka watumishi wa Mungu dhahiri na watumishi wa uongo dhahiri. Mungu atavumilia kuona roho zake alizozigarimikia kwa gharama kubwa akaziokoa zikitumbukia tena jana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wathesalonike wa kwanza, hiyo sura ya 5 mstari wa 20 na 22, anasema msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Lengo la kujaribu ni ili kupata lililo jema, ni ili kugundua lililo baya. Anasema msitweze unabii, maana yake msiukatae. Niko na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, unaweza ukakataa unabii ukakataa mpaka na wa Mungu. Jamani, kuweko notifeki haimaanishi kwamba hakuna original. Kwa hiyo ukisema nakataa pesa zote, maana yake utakataa mpaka pesa za kawaida. Ukisema sitaki tena manabii, maana yake utakataa mpaka manabii wa Mungu. Ukisema sitaki tena unabii, maana yake utakataa mpaka wa Mungu. Biblia imetuweka wazi kabisa, tusiukatae unabii, tusiupinge unabii. Turuhusu unabii, lakini tupime. Tupime. Na Mungu hawezi kusema tupime kama hakuna vipimio. Amesema jaribuni mambo yote. Jaribuni mambo yote. Jaribuni mambo yote. Na Mungu hawezi kusema tujaribu mambo yote kama hakuna kijaribio. Ili tuweze kujaribu, ili tuweze kupima, kuna vitu Mungu ametupa vya kutusaidia kupima. Na leo nitaongea na wewe juu ya vitu vya kukusaidia kupima. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo la kwanza, fuatilia tabia za nabii. Wewe nikwambie, haiwezekani shetani akae kwa mtu amtumie alafu tabia ziwe za Mungu. Shetani akigeuza kile cha Mungu, ugeuza na tabia za Mungu ndani ya huyo mtu. Ghafla huyo mtu ataanza kuwa na tabia zinazofanana na kile kinachofanya kazi ndani yake. Ninaongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Ndio maana watu wa aina hiyo, kuna vitu ukifuatilia tu unagundua kabisa kwamba huyu mtu no. Huyu mtu no. Kuna vitu ukifuatilia unaanza kupata shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na moja ya kitu cha kufuatilia, fuatilia uhusiano wa nabii, kama ni mke au ni mume, fuatilia uhusiano wake na ndoa. Fuatilia uhusiano wa ndoa yake. Shetani akiingia, mahali pa kwanza huwa anavuruga ni ndoa. Baadhi ya manabii wengi hawaishi na wake zao tena. Na Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Sio kama unaelewa kitu naongea. Haiwezekani nimwache mke wangu bado niwe na upako wa Mungu. Wewe nikwambie, Mungu hakuanza na huduma, Mungu alianza na ndoa. Sikiza nikwambie, baada ya Mungu, baada ya uhusiano wa mtu na Mungu, uhusiano unaofuata ni uhusiano wa ndoa. Uhusiano wa pili ni uhusiano wa kifamilia. Huduma inakuwa ya nne. Huwezi koroga familia alafu useme bado una Mungu. Biblia inasema asiye wajali wa kwao ameikana imani.
ni mbaya kuliko asiamini. Maana kijicho liko kwenye familia kuliko kwenye kazi unayoifanya. Sije kama naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shetani alipoingia kwenye bustani ya Eden, kitu cha kwanza alichovuruga ni familia. Alivuruga ndoa kwanza. Haiwezekani Mungu awepo halafu mvurugano ambao mpaka unaweza ukafika mahali ukamwacha mwenzako ukatokea. Na Biblia nasema mkishaachana kaa usioe. Kwa nini wanaoa? Na kwa nini wanaolewa? Na Biblia imesema wazi kabisa amwachaye mke wake akaoa mwingine anazini. Kuna vitu tusivifumbie macho. Kuna vitu ni vizuri vikae wazi ili mambo mengine tuyapambanue. Ili mambo mengine tuyapambanue. Mara nyingi sana Biblia nasema hamtawatambua kwa unabii, mtawatambua kwa matunda yao. Matunda maana yake tabia. Ni ngumu sana unabii wa shetani alafu tabia ziwe za Mungu. Kwa sababu roho inayokutumia ndio itakayozihirisha na kila ambacho unatakiwa ufanye. Uwezi kuwa chini ya usimamizi wa shetani alafu hapo hapo ukawa chini ya usimamizi wa Mungu. Kwamba Mungu anakusimamia kitabia lakini kihuduma unasimamiwa na shetani. Kama Mungu ndio anasimamia kile unafanya na tabia zitasimamiwa na Mungu. Okay. Jamani naongea na mtu mmoja. Kati ya kitu kinanisumbua na Mungu anisamehe ni hali ya kuvunjika kwa ndoa hasa za wana wa Mungu mpaka za watumishi wa Mungu. Na bado ndoa zikivunjika wanaendelea kumtumikia Mungu na wakiwa wameoa. Bwana asifiwe. Okay, fungua kitabu cha Mathayo. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Yesu alipokuwa akiongea, kuna vitu aliainisha. Na ndio maana usishangazwe na kile mtu anafanya. Shangazo na vile alivyo. Naongea na mtu mmoja. Shetani anaweza akaiga kila kitu cha kimungu. Kitu ambacho hawezi kuiga ni tabia za Mungu hana. Anaweza akaiga utendaji wote wa Mungu. Anaweza akaiga kila kitu Mungu ananena, akanena kama vile Mungu, akatenda kama vile Mungu, lakini hawezi kuwa kama Mungu. Hawezi vaa tabia za kimungu maana hana. Kwa hiyo ndio maana ukitaka kusoma mtumishi wa Mungu, soma vitabu viwili. Soma kitabu chake cha tabia, soma na kitabu chake cha huduma. Ukisoma kitabu kimoja kitakupoteza. Soma vitabu vyote viwili. Angalia ishi kwake, angalia na tenda yake. Hebu kama naongea na mtu mmoja aseme amina pale alipo. Vinginevyo tutaenda kutumbukia mahala ambapo hatukuzania. Bwana asifiwe. Umepata kitabu cha Mathayo sura ya saba. Sura ya saba. Mstari ule wa 15 mpaka ule wa 23. Na unajua saa nyingine mtu anajifariji. Kama Mungu ameniacha, kwa nini bado utendaji upo? Kama Mungu ameniacha, mbona bado watu wanapona? Kama Mungu ameniacha, mbona nikikemea pepo zinalipuka? Shida sio pepo kulipuka. Shida ni roho ipi nalipua pepo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shida ni roho ipi inaponya? Anasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo. Huyu ni Bwana anasema, mwambie mwenzako jihadhari na manabii wa uongo. Hiyo ni tahadhari Bwana alitoa. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia, angalia, wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu uchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mazuri na mti mwovu uzaa matunda mabaya. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nachotaka uone, anasema sikuwajua kamwe, sikuwajua kamwe. Lakini angalia vitu walivyokuwa wanatenda. Walikuwa wanatoa unabii, walikuwa wanatoa pepo, walikuwa wanafanya miujiza mingi, na Bwana anasema sikuwajua kamwe. Kwa lugha nyingine, si mimi nilikuwa nafanya na ninyi hiyo kazi? Hakusema siwajui. Sasa sikuwajua. Unawezaje kufanya kazi na mtu usiyemjua? Kwa lugha nyingine ngana anasema hivi, sio mimi niliyokuwa nafanya na hizo kazi. Sio mimi, sikuwajua. Ni kama vile anawaambia sijawahi kuwa na nyinyi huko. Hii inaonyesha kabisa kwamba nabii wa uongo anaweza akatoa unabii, anaweza akatoa pepo, anaweza akafanya miujiza. Ndio maana nimekwambia huwezi kumpambanua nabii kwa kuangalia kazi. Kwa sababu kama Mungu anafanya miujiza na yeye anafanya, kama Mungu anatoa pepo na yeye anatoa, kama Mungu anaponya na yeye anaponya, elewa ukitafuta hapo huwezi kumpata. Huwezi kumpata. Lazima uende maili zaidi. Naongea na mtu mmoja. Sasa Bwana Bwana ametuwekea angalau kwa kasehemu kidogo, kwamba hawa watu wanakuja kama kondoo, kama kondoo, na wanafanya kama kondoo, kama ni wana wa Mungu kabisa wanafanya. Fungua kitabu cha Mathayo 24, tulinganishe na huo mstari. Wana wa Mungu ni nyakati za kuwa makini sana. Kile unachoona nani anafanya, kile unachosikia nani anaongea. Kanisa lisipofikia hapo, kanisa litateremkia bondeni, na Mungu hataki kanisa lake liangamie. Haleluya. Kwenye Mathayo 7 anasema walifanya miujiza mingi. Kwenye kitabu cha Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza. Angalia, lengo ni kufanya nini? Kuwapoteza. Ninachotaka uone, shetani anapotaka kulipoteza kanisa, atakuja kwa kivuli ambacho kanisa litamngamua, apate kuwapoteza. Shika hilo neno, apate kuwapoteza. Apate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Unajua, ngoja nikwambie, kupoteza maana yake huyu mtu tayari yuko kwenye njia sahihi. Kumtoa kwenye ile njia maana yake ndio kumpoteza. Ni wateule ambao tayari wameshaingia katika njia ambayo ni ya kwenda mbinguni. Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Adui na yeye atakuja kwa tekniki, kwa lengo la kuwapotezea njia, kuwapoteza, kupoteza mwelekeo wao na Mungu. Lakini angalia mahali atakapojificha,
atajificha kwenye utendaji. Kwenye kitabu cha Mathayo amesema watafanya ishara, watatoa pepo, watatoa unabii. Lakini Biblia inasema Bwana hakuwa nao. Ndio maana Bwana akasema kwa sababu watakuja wamevaa vazi la kondoo kwa nje, hata kama mtu umejifichaje, lakini baada ya muda utagundua tu kwamba huu ni mti gani. Sikiliza nikwambie, saa nyingine ukiangalia kwa haraka huwezi tofautisha sana limao na chungwa wakati kiwa mti. Kwa haraka unaweza kujua ni lipi chungwa, ni lipi limao, mpaka saa matunda yametokea. Ndipo malimao yanakuwa dhahiri, ndipo na machungwa yanakuwa dhahiri. Kuna yale majani, wale wakulima wanaelewa. Kama ulishawahi kulima ulezi, huwa kuna majani yanafanana sana na ulezi, kiasi ambacho wakati uking'olea ulezi unaweza ukayapalilia na yenyewe ukafikiri ni ulezi. Unaogopa kung'oa, usije kwao unang'oa ulezi. Sasa kitakachokujulisha ni kipi ulezi na kipi sio ulezi ni saa sasa matunda yanatokea. Ndipo nakundua, ah, kumbe nilipalilia jani nikifikiri ni ulezi. Sasa manabii wa uongo saa nyingine wanajificha kama hilo jani linalofanana na ulezi. Unaling'olea kabisa, unaweza ukaling'olea, lakini unajua baada ya matunda, matunda yatakuwa dhahiri, yatakujulisha tu kwamba okay, hili sasa ni jani na huu ndio ulezi. Kwenye matunda sio sawa wakiwa kwenye majani, kwenye matunda. Kwa hiyo mahali pa muhimu pa kuwapambanulia, fuatilia maisha yao kitabia. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili. Jambo la pili. Hata kama unabii wake ni wa kweli kabisa, lakini angalia unakuelekeza wapi. Hata kama unabii wake ni wa kweli, lakini angalia unakuelekeza wapi. Kuna watu baada ya kukutana na unabii, kiroho chao kinashuka, kiroho chao kinadumaa, maisha ya kihuduma ndani yao yanaanza kufeli. Kwa hiyo nikwambie, Mungu hawezi nena na wewe alafu uko ndani ukashuka. Mungu akinena na wewe anakuinua uko ndani. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Angalia kiroho chako baada ya unabii au ulichofanyiwa, kiroho chako kinaendeleaje. Mwana wa Mungu mmoja alikutana na nabii na akamtolea unabii. Nabii ulikuwa wa kweli kabisa, lakini baada tu ya kumwekea mkono, hali ya kiroho yake ilichange. Alianza kushindana na tabia ambazo hakujua zimetoka wapi. Alianza kusumbuliwa na ndoto ambazo hakuwa nazo kabla ya hapo. Unabii ulikuwa sahihi, lakini angalia matokeo yanayompata baada ya unabii. Anaanza kuota vitu vigumu sana kwenye ndoto. Mwisho akawa anamuona yule nabii anamfuatilia kwenye ndoto. Lakini unabii aliompa ni unabii wa kweli kabisa, wa kweli kabisa. Alimwambia kitu ambacho alikuwa hajamwambia mtu mwingine. Kwa hiyo alipomwambia kile kitu, akaona kabisa huyu ni Mungu amenena.
Na unajua watu wakisha ambio kitu chakweli wanaweka kichwa. Zalime jirani yako mwambia, acha kuwaisha kichwa kwanza. Mwambia mulika kwanza aliyeongea kule ndani ni nani. Ukisharizika aliyeongea kule ndani ni nani, weka kichwa. Au ujuku kuwekewa mkono ni kuhamishiwa kitu. Bwana asifiwe. Biblia nasema hivi. Kukizuka katikati yako nabii na muotaji wa ndoto, akikutolea ishara na ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia. Nataka niishie kwanza. Kuna watu ambao wanasema ikitokea ni ya Mungu. Twende vizuri hapo kidogo. Leo tuko darasani. Twende vizuri kidogo. Amesema akitokea nabii akakuotea ndoto, akakwambia jambo, na hilo jambo likafika mahali kafanya nini? Likatokea. Ngoja tumalizie huo mstari. Maana yake unaweza ukaambiwa kitu kikaenda kutokea. Wewe nikwambie ukweli, manabii wa uongo wanapotaka kufunga kanisa hawaongei vitu visivyotokea. Kuna kitabu ambacho huwa nakiongea mara kwa mara. Anakuambia kabisa unaenda kupata kazi. Na ukitoka pale wiki moja una kazi. Ili kesho ulete msururu wa watu wengine hapo. Unafika pale una mtoto, unapata mimba. Ili wengi ambao wana shida ya watoto wapeleke. Shetani hawezi kupata wateja kama kile anafanya hakina matokeo. Ili aendelee kukusanya, lazima vile anavyosema, vile anavyotenda viwe na matokeo. Lakini matokeo yameletwa na roho gani ndicho tunachotafuta. Ili tusishangilie matokeo kwanza, tuangalie mleta matokeo kwanza. Bwana asifiwe. Anasema kukizuka katikati yako nabii na muotaji wa ndoto, akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia, akisema na tufuate miungu mingine usioijua tukaitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Kitu ambacho Bwana alikuwa anaweka, anasema shida sio unabii kutokea. Shida angalia baada ya huo unabii kutokea, unaelekeza wapi hatua zako. Anasema nabii anaweza akatoa unabii na akaleta ndoto, na ndoto ikatukia, yale aliyonena yakatokea. Lakini angalia maisha yako kiroho yanaelekea wapi baada ya hapo. Yanaelekea wapi? Ni vizuri sana kuangalia mwisho wa maisha yako kiroho kuliko vitu ambavyo unaambiwa vikatokea. Angalia kwanza kiroho chako baada ya kutabiriwa, baada ya hayo uliosikia, maisha yako kiroho yameelekea kwenda juu au yameshuka? Kiwango chako cha kuomba kimeongezeka au kimepungua? Kiwango chako cha neema ya Mungu kimeongezeka au kimepungua? Ukiona unabii unakupunguza rohoni, hata kama unaleta matokeo mazuri mwilini, weka umakini kwenye huo unabii. Mungu hawezi stawisha mwilini kwanza, Mungu anastawisha kwanza rohoni. Tunafanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya kama roho zetu zinavyofanikiwa. Unabii wa kimungu utakuinua kiroho na kimwili. Haiwezekani Mungu atujenge mwilini alafu atubomoe rohoni. Na ngoja nikwambie, angalia sehemu kubwa ya unabii ambao ni wa
ni wa upande ule, huwa hauhamasishi sana watu kwenda rohoni, unahamasisha sana watu kwenye mambo ya mwilini. Ninaona unaenda kuwa na nyumba, ninaona unaenda kuwa na gari, ninaona ukienda kupata kazi, naona. Okay, kwa nini hawatuambii vitu vya kutukuza kiroho? Lazima pia waongelee na mambo yanayohusu roho. Nabii wa kweli atakuinua mwilini, atakuinua rohoni. Rohoni utakwenda na mwilini unakwenda. Huyo ndiye nabii wa kweli. Changine inafanyika huduma mpaka huduma inaisha, hakuna mtu amesalishwa sala ya toba. Mungu amepata nini hapo? Mungu amepata nini? Kuna faida gani ya kukusanya umati wa watu ambao hakuna mtu anasali sala ya toba? Naelewa kinachompatanisha mtu na Mungu sio muujiza, sio kila alichofanyiwa, lazima sala ya toba, lazima sala ya toba, sala ya toba. Wewe niambie, Biblia inasema Mungu ametuweka kuwa makuhani ili watu waweze kupatana naye. Ameweka ndani yetu huduma ya upatanisho ili tuweze kuwapatanisha watu na Mungu. Mtumishi wa kweli, cha kwanza kiu yake ni watu kuokoka, ni watu kumjua Mungu, ni watu kwenda mbinguni. Hiyo ndio kiu ya kwanza ya mtumishi yoyote wa Mungu. Haya mengine ya ni nyongeza. Ni ufalme wa Mungu kwanza, ni kuwaingiza watu kwenye ufalme wa Mungu kwanza, ni kuwapatanisha watu na ufalme wa Mungu kwanza. Ndio maana nimekuambia usiangalie unabii umetimia, angalia kiroho chako kimeelekea wapi baada ya hapo. Manabii wa uongo hawawajengi watu rohoni, wanawajenga watu mwilini. Hawainui maisha ya watu rohoni ili wapatane na Mungu. Wanaitafuta kuhamasisha vitu vya kimwili. Naongea na mwana wa Mungu aliyeko hapa ndani. Mzalime jirani yako, mwambie uwe na uwezo wa kupambana. Mwenye nikwambie, inawezekana na wewe ulishawahi kukutana nao. Angalia tangu ukutane nao, umepiga hatua wapi? Rohoni umeongezeka kiasi gani? Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, hata Mungu akikubariki kimwili, lengo ni kuipata roho yako. Niko na mtu mmoja. Wengine wanasema ni kweli, alinitabiria imekuwa kabisa. Sawa. Shida sio kwamba imekuwa kabisa. Angalia kiroho chako kimepanda kiasi gani. Angalia mahusiano yako na Mungu yameongezeka kiasi gani. Nabii mmoja alikuwa anawaambia watu, hamna haja ya kufunga nyie mkiwa chini yangu. Hey! Hakuna mtumishi anayefunga kwa niaba ya mtu. Kiroho ni kiroho chako mwenyewe. Lazima wote tupige mbio. Ni kweli ninawaombea, lakini haimaanishi kwamba kuomba kwangu kuna kuzuia wewe usiombe. Kufunga kwangu hakukuzuia wewe kufunga. Halafu watu wanabweteka, tunaye nabii anatuombea, sisi hatufungagi. Subiri uende mbinguni utakuwa kama malapulapu. Unajua kuna zile kahawa zinaitwa malapulapu.
Mkristo asiyefunga ni mwepesi kama karatasi. Kama Bwana alifunga, wewe ni nani usifunge? Kufunga ni jambo la kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana ichambue hiyo Biblia yako. Ili mtu akija uwe na neno la kutosha la kuangalia kila anachonena. Salimia jirani yako, mwambie usiangalie tu unabii umetimia. Angalia wewe unabii umepeleka wapi kiroho chako. Jambo jingine, ruhusu kifungo cha amani kifanye kazi ndani yako. Ruhusu kifungo cha amani kifanye kazi ndani yako. Roho ya kweli ikinena, kama wewe ni wa kweli, roho zenu zitahusiana. Ukiona mahali kitu kinanenwa au kinatendeka, ni kitu kizuri kabisa kinanenwa, ni kitu kizuri kabisa kinatendeka, lakini huku ndani unasikia no. Usiangalie kile kinachotendeka, sikiliza hiyo no. Sikiliza hiyo no. Mungu ametuwekea ndani yetu kiashiria chenye uwezo wa kutuponya na kitu kingine chochote ambacho sio sahihi na Mungu. Mungu hajatuacha gizani. Na uzuri mmoja, hicho kiashiria nitakacho kinena sasa kiko ndani ya kila mtu ambaye anampenda Mungu, bila kujali kwamba kiroho amekuwa kiasi gani na hajakuwa kiasi gani. Huyo amewekwa kama mlinzi wa kumsaidia mtu. Kitabu kile cha Waefeso. Sikilizia sana kifungo cha amani. Sikilizia sana kifungo cha amani. Waefeso sura ya 4. Kifungo cha amani. Shetani amebuni namna ya kuwapeperusha watakatifu. Na anaangalia sana ni nini mahitaji ya watu. Anabezi hapo. Unajua kuna wana wa Mungu wengi, kwenda mbinguni ni kitu cha pili. Cha kwanza ni maisha ya hapa. Lakini nataka nikwambie, kipaumbele kiwe kwenda mbinguni, maisha ya hapa yawe ziada. Waefeso sura ya 3 mstari, Waefeso sura ya 4 mstari wa 3. Anasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Nataka niongelee hicho kifungo cha amani. Haleluya. Haleluya. Kifungo cha amani kimefunga vitu viwili, ndio maana kinaitwa kifungo. Kinaitwa kifungo kwa sababu kimefunga vitu viwili pamoja. Kimefunga roho ya mwanadamu na Roho Mtakatifu ili wafanye kazi pamoja. Ndio maana kinaitwa kifungo. Ni kama connector inayounganisha pande mbili. Kwa hiyo pale ambapo kiungio kipo ndo kinaitwa kifungo, ili kuunganisha uhusiano wa Roho Mtakatifu na uhusiano wa roho ya mwanadamu katika jambo ambalo mwanadamu na Roho Mtakatifu wanataka kulitenda. Kile kifungo, mwanadamu anapokutana na kitu ambacho hakiko sawa na Roho Mtakatifu, kile kifungo huwa kinaachia. Kikiachia ndani yako unasikia kukosa amani.
Ni kama roho Mungu anakuambia hivi, kwenye hicho kitu sipo. Ninaongea na mtu mmoja. Wakati kile kifungo kimeunganika vizuri, unasikia ndani yako amani. Na kwa kadri unavyotamani kujua hicho kitu, amani inaongezeka. Ukiona kitu unatafuta, amani inaongezeka. Kila unapotafuta amani inaongezeka. Ukitafuta amani inaongezeka. Maana hicho kitu ni kama Mungu anakuambia hicho kitu niko pamoja na wewe. Wakati unapotafuta kitu kwa Mungu, kwa kadri unavyotafuta kule kwa Mungu, amani inakataa, amani inapungua, mwisho inatoweka. Hicho kitu achana nacho. Ni moja ya kitu kinachotusababisha kujua mapenzi ya Mungu kwa haraka. Salimia jirani yako, mwambie, sikiliza sana kifungo cha amani. Sikiliza sana kifungo hiki cha amani kwenye moyo wako. Bila kujali huyu mtu anayekuambia ana level gani. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mtu mmoja. Hicho kifungo cha amani kwenye kitabu cha Wakolosai kimeitwa amani ya Kristo. Kifungo cha amani kwenye Wakolosai kimeitwa amani ya Kristo. Ni kifungo cha amani ambao ni muunganiko kati ya unachosikia na kuona na kutendeka kwa mtu na amani ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kwenye kitabu cha Wakolosai, mtu wa rohoni ukienda mahali mara moja tu ile kukanyaga, ukisikia au ukiona, ndani yako una majibu tayari hata kabla hujaomba. Kile cha Mungu kitakuwa na muunganiko na wewe, kisicho cha Mungu kinakataana. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15. Na amani ya Kristo, hii inaitwa amani ya Kristo, sio amani yetu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Kwenye kitabu cha Waefeso imeitwa kifungo cha amani. Kwenye kitabu cha Wakolosai amesema amani ya Kristo. Iamue, iko pale kwa ajili ya kukufanyia maamuzi. Sio maamuzi yako, ni maamuzi ya Kristo ndani yako. Hii amani kazi yake kubwa ni kubeba kile Kristo anachotaka ukijue kwamba ni mapenzi yake au sio mapenzi yake. Kazi yake ni kukuamulia kile ambacho kinampendeza Mungu na kile kisichompendeza Mungu. Sasa mara nyingi amani hii, unapokutana na mtu akiongea, unapokutana na mtu akitenda, ndani yako unaweza ukasikia hali fulani ndani yako inakataa. Unasikia no. Ukishasikia kukosa amani, funga break. Funga break. Usirudi nyuma, funga nini? Unajua kuna kufunga break na kurudi nyuma. Ukishafunga break, tafuta kwa nini nimekosa amani. Ukishajua kwa nini umekosa amani, ndipo ujue nini cha kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Naomba fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Sikiliza sana kifungo cha amani. Sikiliza sana kifungo cha amani. Sikiliza sana kifungo cha amani. Ni mahali Mungu ameweka maamuzi yake kwa ajili yetu. Yanayotupa kwenda sawa sawa na mapenzi yake kwenye maisha yetu. Ni namna ya sisi kupambanua mapenzi ya Mungu na kisicho mapenzi ya Mungu. Ni namna nyepesi sana ya kuongozwa na Mungu. Kifungo cha amani ni senta ya maongozi. Mahali ambapo roho Mungu anakaa na sisi ili kutuongoza kwenye mapenzi ya Mungu. Kutujulisha kilicho cha Mungu na kisicho cha Mungu.
Anasema kwenye hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Tena shetani akasimama juu ya Israeli. Sema shetani akasimama juu ya Israeli. Sasa kwenye nikwambie, shetani akija hawezi fanya kazi mpaka amepata mtu. Ndio maana Biblia inasema tuzijaribu roho. Maana yake roho inaweza ikawa ndio inatenda, lakini lazima imtumie mtu. Anasema tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi. Akaongea na nani? Sema akaongea na Daudi. Akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoab na wakuu wa watu, nendeni kawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dan, mkanipashe habari nipate kujua jumla yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shetani amekuja juu ya Israeli. Angalia anatua kwa nani? Anatua kwa Daudi. Angalia mahali Daudi anaelekeza, anapeleka maagizo kwa mtu mwingine. Sio Daudi anaenda kufanya, lakini anapeleka hilo jambo kwa mtu mwingine. Lakini elewa kule rohoni, ni nani amesimama juu ya Israeli? Ni shetani. Ameenda kwa nani? Kwa Daudi. Shetani akija duniani anatafuta mtu wa kumtumia. Mungu akija duniani anatafuta mtu wa kumtumia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe nikwambie, Daudi hakujua. Na ndio maana nimekwambia, ukisikia kifungo cha amani kinakataa, weka break. Sisi nikwambie, mtu anaweza akawa alikuwa na Mungu jana asiwe na Mungu leo. Shida ni kama tunatembea na Daudi wa jana. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Wako walioanza na Mungu wakageuzwa. Kwa hiyo kama una picha yao ya jana, unaweza ukapotezwa sana na picha ya leo. Biblia inamuita Daudi nabii. Ndivyo Matendo ya Mitume inavyosema. Lakini nabii wa jana sio nabii wa leo. Na hicho kimesababisha watu wengi sana kukaa kwenye madhabahu ambazo zimeshageuzwa na hawajui zimegeuzwa, kwa sababu wao wako na mtu wa jana. Wasijue leo nini shetani amefanya. Wewe nikwambie, mimi ni kiongozi wako wa kiroho, ni search kila saa. Ruksa, ni search kila saa. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuombea watumishi. Wewe nikwambie, mtumishi unayemwombea, Mungu lazima akupe taarifa zake. Sasa kwa sababu watu hawaombei madhabahu, saa madhabahu imeenda kushoto hawajui, saa madhabahu iko kulia hawajui. Msalimie jirani yako, mwambie adui anaweza akageuza moyo wa mtu. Na usijue saa ngapi amegeuzwa. Bwana asifiwe. Angalia kitu ambacho kilitokea. Akawaambia walio chini yake, nendeni mkahesabu watu mnipe jumla yao. Angalia mstari wa tatu. Naye Yoab akasema, ndio kitu ninachotaka uone. Naye Yoab akasema, Bwana na awaongeze watu wake mara 100 hesabu yao. Hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si watu wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu anataka neno hili? Mbona awe na sababu ya hatia katika Israeli? Unaona hayo maswali? Wewe nikwambie, aliyepata shida sio Daudi. Anayepata shida ni aliyepewa unabii na Daudi. Nenda kahesabu watu. Mungu ameniambia kahesabu watu. Angalia kafla ndani ya Yoab kitu kinatokea.
Anamwambia mfalme, kwa nini umetaka jambo hili? Kwa nini kuwe na hatia katika Israeli? Kuna kitu huko ndani kinakataa kile kitu ambacho Daudi amesema. Yaani ni kama moyo wa Daudi na moyo wa Yoabu havijaoana. Moyo wa Daudi na wa Yoabu ni kama vile unafarakana juu ya hilo jambo. Kile Daudi amenena kimepata shida ndani ya Yoabu. Wewe nikwambie, ukishaona umepata shida, weka break bila kujali ni nani saa hiyo ananena, ni nani ananena. Weka break. Msalimie jirani yako, mwambie weka break. Yoabu anapata shida. Haya maswali ni ya mtu ambaye ndani yake anapata shida. Anamwambia, kwa nini umetaka jambo hili? Unaweza ukamhoji bosi wako. Kumbuka Yoabu alikuwa mkuu wa majeshi. Anayeongea ni rais. Kwa nini anataka kupishana na rais? Ni kama roho wa Mungu anamwambia Yoabu, hicho kitu unachosikia kwa Daudi sasa sio cha kwangu. Sio mimi naongea. Daudi ameingiliwa. Daudi anafanya kazi chini ya roho nyingine. Hiyo ni roho nyingine na nina nani ya Daudi. Wewe Yoabu uwe makini. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie usimwangalie Daudi wa jana. Mwambie mchambue mtu leo. Mwambie uwe makini leo. Hata kama ulikutana na mtu jana akakwambia kitu sahihi kabisa, akitaka kuongea leo, weka umakini. Weka umakini. Ruhusu umakini wa rohoni. Weka umakini. Ukisikia no, usiseme bwana jana alisema ikatokea. Wewe sijua leo ni nani. Ndio maana ni vizuri umuulize Mungu. Mungu, mbona nimesikia hii hali ya rohoni? Mbona huyu mtu ni mtumishi wako? Kampembue kule kwa Mungu. Mungu atakupa tu kuelewa. Ni kwa nini amani ilikataa? Tuendelee kusoma. Anasema kwa nini kuwe na hatia katika Israeli? Najua maana yake. Alipata katazo rohoni na akaona matokeo ya ule unabii kabla hajaenda kufanyia kazi. Ngoja nikwambie, unabii wa shetani hujapokufurahisha leo, kesho utakuliza. Shetani amekupendea nini mpaka akuletee zawadi? Ukiona kizuri kiko leo, kesho kinaenda kukutundika. Chochote shetani afanyacho, anafanya kwa shabaha, anafanya kwa lengo. Shetani hana upendo wowote na mwanadamu mpaka amfanyie mwanadamu kitu kizuri. Ukiona kitu kizuri kutoka kwa shetani, huo ni mtego umekuja. Pale mbele ana agenda nyingine kubwa zaidi kuliko hicho kitu ambacho wewe unakiona. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Okay. Mstari wa 4. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Sikiza nikwambie. Usikubali kutishiwa na unabii. Ninaomba nikuweke sawa hapo. Unajua nimekutana na watu ambao wamekuwa wakitishiwa na manabii kwamba usipotii utaenda kupatwa na mabaya. Wewe mtu asikutishie. Biblia imeweka wazi kabisa kupokea unabii ni hiari. Yoabu alienda kwa shinikizo. Unabii wa Mungu hauna shinikizo. Kazi ya nabii ni kuongea. Akimaliza anafunga ukurasa, anamwachia aliyepokea unabii aamue apande nao au ashuke nao. Sio jukumu la nabii tena. Ukiona nabii anashindilia unabii kwa nguvu, jiulize kwa nini anahamasisha unabii wake. Unabii wa Mungu hauhitaji hamasa, unajitegemea. Mungu hahitaji kuhamasishiwa. Mungu anajitegemea kwenye kila alichonena.
Isaya alienda kwa Ezekia, akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, vinginevyo utakufa. Alipomaliza pale alihamasisha. Swala ya toba halikuwa la Isaya kumwambia asali sala ya toba. Ilikuwa ni sala la Isaya kuingia, la Ezekia kuingia kwenye toba. Yeye ndo aliingia kwenye toba. Isaya alitoa unabii akamwacha hapo. Unabii wa Mungu hauna mbwembwe. Hauna, unajitosheleza. Ukiona nabii anakutishia, utaenda kufa. Na wengine wanaogopa kufa, wanatetemeka. Roho Mungu atishi. Roho Mungu alazimishi. Penye Roho wa Mungu pana uhuru. Roho Mungu akishaongea anakupa uhuru. Baada ya mimi kukuambia siri ya unabii wa shetani, una mashinikizo nyuma yake. Baada ya Daudi kumwambia Yoab, aliweka na mashinikizo. Ngoja turudi kwenye mstari wa 4. Zalimu mwenzako mwambie, unabii wenye mashinikizo mwambie uwekee alama ya ulizo. Unanikataa mimi nabii wa Bwana? Mimi nabii wa Bwana? Tutajua tu wewe ni nabii wa Bwana. Tupe kwanza muda, tupe mwanya kwanza. Ulichosema kitajitetea chenyewe. Tupe mwanya tuende nacho kazini. Ninaongea na mwana wa ufalme aliyoko mahali hapa. Lakini neno la mfalme likawa la nini? Likawa na nguvu. Likawa na nini? Maana yake likawa na shinikizo. Likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akampelekea Daudi jumla ya hesabu ya watu. Na hao wote wa Israeli walikuwa watu 1,000 mara 1,000. Na 100,000 wenye kufuta panga. Na watu wa Yuda 470,000 wenye kufuta panga. Maana yake ni wanajeshi. Angalia mstari wa 6. Lakini Lawi na Benjamin hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoab. Nataka uone hilo neno. Hebu tusome mstari wa 6. Alitakiwa hesabu Israeli wote, lakini ameenda kuhesabu akiwa na moyo mzito. Yaani anafanya kitu ambacho moyoni hakipo. Amefanya kwa shinikizo. Haijalishi ni nani ameongea. Weka hicho alichoongea pembeni, alafu ruhusu vipimo. Bwana asifiwe. Ruhusu nini? Vipimo. Yoab alishinikizwa, akaenda na moyo ule ambao ndani yake bado anazidi kukosa amani. Anahesabu kwanza Yerusalemu, amekosa amani. Ameenda Dani, amekosa amani. Alipofika kwenye Lawi na Benjamin akasema siendi tena. Yaani ndani yake sasa anasikia hasira. Akaishia hapo, mataifa mawili akoyahesabu. Alafu akaleta hesabu ambayo sio kamili. Akamwambia mfalme nimemaliza, lakini wakweli alikuwa hajamaliza. Wewe nikwambie, unabii wa Mungu unakupa uhuru. Unabii wa Mungu usio wa Mungu haukupi uhuru. Haukupi uhuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachotaka uone ni kile kifungo cha amani kwa Yoabu kilikataa. Alienda lakini huko ndani hana amani. Anafanya kazi hana amani. Kitu cha mwisho, angalia mwisho wa matokeo. Chochote angalia mwisho wake.
angalia mwisho wake. Cha Mungu mwisho wake kitakupa furaha, lakini cha shetani mwisho wake lazima kikupe maumivu. Msalimie jirani yako, mwambie cha Mungu mwisho wake kitakupa furaha, lakini cha shetani mwisho wake kitakupa maumivu. Chochote cha Mungu, Biblia inasema karama za Mungu hazina nini? Hazina majuto. Chochote cha Mungu hakiwezi kukupa majuto, lakini cha shetani mwisho wake lazima kikupe maumivu, lazima kiwe na maumivu. Huo mstari wa saba, huo mstari wa saba unaweza ukaona hakuna madhara sasa, lakini baada ya muda madhara yatajifunua. Cha kishetani kina madhara mwishoni, kina madhara mwishoni. Haleluya, haleluya. Anasema neno hilo likawa baya machoni pa Mungu. Elewa, lilikuwa baya kwanza machoni pa nani? Sema pa Yoabu. Ngoja nikwambie, kama moyo wako uko connected na Mungu, kilichomchukiza Mungu kitakuchukiza wewe. Ambacho Mungu amekikataa, utasikia hilo katazo moyoni. Lile katazo lililokuwa kwenye moyo wa Yoabu, ni Mungu alikuwa anamwambia Yoabu, hilo jambo siko nalo, siko upande wa hilo jambo. Hilo neno likawa baya machoni pa Mungu. Kwa hiyo akawapiga Israeli. Ukiendelea kusoma utakuta hayo mapigo, watu 70,000 walikufa kwa siku moja. Sasa nikwambie, ukipokea unabii wa shetani, baada ya muda hasira ya Mungu haitakuacha. Nisikilize vizuri, msalimie jirani yako, mwambie ukiishi chini ya unabii wa shetani unajijengea hasira ya Mungu. Shetani ndio aliyesimama juu ya Israeli akamuongea na Daudi. Angalia Daudi alipotii kila ambacho shetani amesema. Angalia matokeo ya wale watu wake. Mwisho wa cha shetani lazima maumivu yatatokea. Mwanzoni unaweza usielewe. Daudi akuelewa mwanzoni, alielewa baada ya matokeo. Haleluya. Ninaongea na mtu mmoja. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimie jirani yako, mwambie yaelewe haya. Salimie, mwambie yaelewe haya. Jambo la mwisho, kama ni cha Mungu kitajenga cha Mungu, hakiwezi kubomoa cha Mungu. Cha Mungu kinajenga cha Mungu, cha Mungu hakibomoi cha Mungu. Unabii wowote unaobomoa, jiulize maswali. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni kwenye familia, unabii hauwezi kuja kwenye familia ukabomoa familia. Mungu abomoi, Mungu anajenga. Unabii hauwezi kutokea kwenye huduma ukabomoa huduma yako. Ukiona huduma yako inabomoka baada ya unabii, jiulize huo unabii ulitokea wapi. Chochote cha kimungu kinajenga cha Mungu. Cha Mungu kinaimarisha cha Mungu. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho, tumalizie hapo. Mungu akatupe neema ya kupambanua. Tuko nyakati ambazo tunatakiwa kupambanua sana. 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 Mdownload mtu vizuri.
Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie mdownload kila unayokutana naye vizuri, mwambie mdownload vizuri. Download vizuri kule kwa Mungu. Download. Mpaka usikie umepata okay. Ukishapata okay, basi nenda na kile unachosikia, nenda na kile unachoona. Mtukuze Mungu juu ya kile unachoona na kusikia. Bwana asifiwe. Tuko zile nyakati sio za kuamini kila kitu. Ni za kupima kila kitu. Sangine inaweza ikawa ni nyeupe kumbe ni nyeusi kwa siri. Weusi wake ni kama umejificha. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 26. Kinachotoka kwa Mungu kinalenga kujenga. Kinachotoka kwa shetani baada ya muda huwa kinabomoa. Kinachotoka kwa Mungu kinaambatana na furaha ya Bwana. Na kinajenga kile cha Bwana. Na kinaimarisha cha Bwana. Anasema, basi ndugu imekuwaje, mkutanikapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ufunuo maanake unabii, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri, mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Sema mambo yote ya Mungu yanatendeka kwa kusudi la kujenga. Iwe ni ufunuo ni kujenga, iwe ni mafundisho ni kujenga. Chochote Mungu atakachopitisha kwa mtu yoyote, lengo lake ni kujenga. Ukiona unakutana na kitu kinachoitwa cha Mungu kinakubomoa, jiulize maswali, kimetoka wapi? Mungu hapomoi. Mungu ni mjenzi. Chochote anachofanya, anafanya kwa lengo la kumjenga mtu na kujenga cha kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baadhi ya familia zimebomoka baada ya kukutana na kitu kinachoitwa ufunuo. Wengine huduma zao zimebomoka baada ya kukutana na ufunuo. Sikiza nikwambie, kuna kitu kingine ambacho nataka nikusemeshe kitakusaidia. Kazi kubwa ya nabii wa agano jipya ni kukonfirm kile Mungu ameshasema na wewe. Nabii hajapewa kuanzisha, nabii amepewa kuthibitisha. Nabii wa maisha ya mtu ni mtu mwenyewe. Mungu anaanza na wewe. Akiona umwelewi ndo anaenda kwa Mathayo. Mathayo akija anakonfirm kila alichoongea na wewe. Ah, Mungu alishasema. Mungu alishasema. Kwa vinyo vya manabii wawili watatu neno uthibitika. Kwa hiyo Mungu anaweza akainua mtu wa pili, akainua na watatu, akainua na mwingine, lakini anakonfirm kitu ambacho yeye alishasema na wewe. Sikiza nikwambie. Ni ngumu sana nije nikwambie wewe ni mtume wakati Mungu hajawahi kukusemesha chochote juu ya hiyo huduma. Na nikikwambia nienda kwa Mungu, mwambie Mungu nimesikia mimi ni mtume. Umenituma nini? Na umenituma wapi? Mbona hujawahi sema na mimi? Kama ni wewe umesema pale, sema hapa. Lazima tuwe watu wazima kwenye akili zetu, tusiwe watoto. Kuna watu wamekuwa wakinifuata wananiambia, mtumishi, nimekutana na mtu akanitabiria, amesema mimi ni mtumishi, nina huduma. Nikamwambia sawa. Mungu amesema nini na wewe? Sikiliza nikwambie. Inanoga sana pale Mungu anapoongea moja kwa moja na wewe.
hasa swala la utumishi. Kama kuna swala sio utakiki kusikia kwa mtu, ni swala la huduma, ni swala la utumishi. Hilo ni swala nyeti. Kama Mungu hawezi ongea na wewe, atafanyaje kazi na wewe? Tu atenda kazi pamoja na nani? Okay, kazi anakupa wewe alafu anakuja kuongea na Matayo. Lazima awe amekusemesha. Lazima awe ameanzisha hicho kitu ndani ya moyo wako, hata kama kakibatari basi kuna kaidia kidogo. Unapoanza kujiuliza hivi kweli ni Mungu, hivi kweli ni Mungu, ndio mtu mwingine anakuja anakuambia Mungu ameniambia 1 2 3. Nasema nilikuwa nasikia moyoni. Nilikuwa nafikiri ni mawazo yangu. Sehemu kubwa Mungu analianzisha na wewe. Alafu analeta mtu mwingine wa kuja kudhibitisha, kukonfirm kile alichoongea na wewe. Ukipewa unabii ambao wewe hauna, nenda nao kwenye maombi, usiukatae na usiukubali. Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni namna ya kupona na roho sidanganyazo. Ni namna ya kupona na roho sifanyani? Maana kwa sasa kanisa liko kwenye wakati ambao linatakiwa liwe rohoni sana, na liwe na maarifa ya kutosha kupambanua mambo. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi. Hallelujah. Pia nikwambie, mtu anakuja anakwambia Mungu amesema hivi, toa ile nyumba yako. Toa nyumba. Na amesema ukigairi. Na unajua mtu anatetemeka namna hii. Nabii amesema nisije nikapigwa. Nisije nikapigwa. Wewe Mungu hapigi kiraisi namna hiyo. Mungu ni baba. Hapigi tu kiraisi, sio dictator. Haikwambia Mungu amesema toa nyumba, mwambie sawa na mimi uje nikakae naye. Nyumba si ni ya kwangu. Kwa nini aje kwako asije kwangu mimi mwenye nyumba? Maana unajua kuna mtu anaangalia mtu na uwezo wake. Akimpima, akimshusha, nabii zinaanza kutirifika. Bwana asifiwe. Na ngoja nikwambie ukweli. Nenda kwa nabii ukiwa maskini, uone kama atakutabiria. Ni Mungu yupi anaona vya waliofanikiwa tu aonagi vya maskini? Hivi naongea na mtu mmoja. Akishaona huko vizuri anakuvuta karibu. Nabii sitamiminika hivi. Sitamiminika hivi. Lakini hajawahi fata maskini akamwambia Mungu ameniambia 1 2 3 kuhusu maskini wako. Mungu asiangalia maskini. Ni Mungu yupi huyo anaangalia daraja fulani tu ndo aongee? Hebu sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Nisije nikapotea katika kizazi hiki. Kama kuna vitu shetani hataki watu wasikie, ni hiki ninachokufundisha. Hataki asikie. Maana shetani hataki kujulikana. Lakini hatajificha siku zote. Mungu atafungua maungo yake, atakuwa bayana kwetu.
Tutamsoma kama vile tunavyosoma hapo baoni. Bwana asifiwe. Sema sintapotea na wanaopotea. Sema sintapotea na wanaopotea. Mwambie mwambie mwenzako mimi nita download vizuri. Mwambie nita download vizuri. Sipotei nita download. Download vizuri. Kama ni nabii wa mbali kiasi ambacho siwezi fuatilia tabia zake na matendo yake. Huko rohoni taruhusu na penyewe pumpime. Maana kuna mwingine kwa matendo huwezi mjua, maana hujui anaishi wapi. Tabia zake huko mtaani usijui. Kwa hiyo ukimtafuta kwenye matendo unaweza usimpate, maana ndo amekuja wiki moja tu hapa mjini. Lakini vipimo vingine sivipo. Mungu hajatupa kipimo kimoja. Vile vingine viruhusu. Viruhusu. Vitakusaidia. Hata kama umekutana naye mara moja, kifungo cha amani kitakusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeongea na mtu mmoja. Nimeongea na mwana wa Mungu mmoja. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Asante kwa kusikia haya. Nipe neema ya kuwa kwenye viwango vya kiroho vya kunisaidia kupambanua na kupima roho. Maana siwezi kupima watumishi bila kupima kile kinachowatumia. Kila mtumishi ana roho nyuma yake inayompa kutumika. Ee Bwana, nipe uwezo wa kuzipima roho, wa kupambanua roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fahamu zangu zikafunguliwe, zikatiwe nuru, ee Bwana, zikatiwe nuru, ee Bwana, ili kuweza kupambanua, katika jina la Yesu. Tuseme amen. Tuseme amen. Na hilo ndilo neno la Bwana la siku ya leo.